name is Paul Mondio Molo. Mtoto wangu alitoka hapa kitu saa moja na 15 kwenda suleni, na hukufika suleni, alihijacked kabla hajafika suleni. Hiyo mtoto ya mwaka 5. Vile alitoka, alitoka peke yake, na vile tulijua hukufika suleni, tulijua by saa 7 ati mtoto hakuingia suleni. Mama yake ndiye alimpigia around mara 3. Nilipata msikole yake around mara 3. Kama nauliza ati niulize mwalimu kama mtoto alienda suleni. Kama mtoto alifika suleni, na nikijaribu kumpigia mwalimu, mwalimu alisema ati huyo mtoto hauko report leo. Na nikijibu mamake, nilimwambia mamake aende apike ripoti mpaka kwa headmaster, na kama akipatikana nini around ni saa zingine hawa watoto wa venye narudi lunch, kama mwingine anaweza patikana apeleke headmaster ripoti, ikipatikana taza ipata ripoti sisi kama parenti yake. Na kirudi around saa 8, kianlekea saa 8, nilipata mwalimu ndiye alimpigia ati mtoto mwingine alipatikana saidi ya Udonga village kwa mtu mwingine anaitwa Nyajaya. Na nilikuwa kazi saa hiyo, na niliacha tu kazi nikaenda kutafuta means ya kwenda huko. Nikifika nikapata kama watu wamejaa, wengine analea, na nikaacha pikipiki nikaenda kuona huyu mtoto, nimepata kama ni mtoto wangu. Nimekata kama nilipata kama ime lala nayo, na tena imeweka nilikuwa na kitu kama kamba imevunja nini singo yake, huyu mtoto kama amekufa tayari. By that time nimepigia mama yake achukue pikipiki akuja area hiyo. Mama yake alikuja akaona kama mtoto wake ameanza kulea. After that nilipata assistant chief hapo ya Udonga na assistant chief ya Baragulu na village elder, ndio serikali akaita polisi akakuja akabeba hiyo mwili akapelekwa mchari ya referral hospital. Sasa hata mimi hiyo kitu inanishtuka sana. Sasa hiyo kitu ndio naomba serikali kama taweza nisaidia nipate haki ya mtoto wangu, taweza nisaidia sana kwa sababu siapata kitu chochote kuanzia hiyo siku mpaka leo. Sasa naomba sana nipate haki ya mtoto wangu. Kwa majina naitwa Elizabeth Atieno Omundi. Mimi ndio mama mtoto. Huyo mtoto wangu ni wa miaka 5. Alitoka hapa kwenda shule saa 1:15. Kufika saa 7 hakurudi. Anarudingi saa 7:15. Sasa kwa hivyo niliwaliza watoto wenzake. Waliniambia Jane hakuenda shule. Inanibidi nimpige babake. Kumpiga babake, nimemwambia buliza mwalimu kama Velma alifika shule. Kumuliza mwalimu, mwalimu alisema leo Velma kukuja na alitoka kuenda shule. Hapo ndipo nilitoka kuangalia tu mtoto na kualizaliza watu. Sasa sikupata, nikarudi shule kureport kwa mwalimu mkuu. Kufika kitu saa 9, babake akaniambia, ebu chukua pikipiki ukuje huku Dondi. Ukifika Dondi, pikipiki yenye umepata umpatie simu niongee na yeye. Nimempea simu mtu wa pikipiki, akamwambia ati kuja huku Udonga. Eliza mtoto amepatikana. Sikukuwa nimejua ati mtoto amekufa, nilikuwa nimejua mtoto akuhai. Kufika huko ilikuwa inanyesha kabisa. Sasa kufika huko nikapata kama mapolisi wako, babake pia hako, na mtoto mwenyewe amekufa. Amekufa nikaa alibakwa na akanyongwa shingo. Ni hivyo tu. Sasa mimi maombi yangu, kwa serikali,
Sorry kanisa ndio tu. Nipate mimi mtoto wangu tafadhali. Ndio mimi yangu. Naomba tena sana. Nitakia muda nilikuwa mchanga, nilikuwa katano tu. Hakukuwa mkubwa. Sasa nimeomba tu, tafadhali serikali nisaidie. Nibari tuwa ni walemua.